Kumbuka naendelea kukuletea maelezo kuwa mtoa hoja ni pragmatic, na mjadala huu unasimama katika pragmatism, materialism, realism, practicality, uhalisia, rationality, solution, kutafuta majibu na sio kutafutana. So tumeona awamu ya kwanza, kisha ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano. Sasa awamu ya, are you ready? Awamu ya sita, pragmatism. Nasema mwisho kwa evidence pragmatism yangu kwa awamu hizi sita tulizopitia. Awamu ya sita, lisikize kwa uzuri, maana hili ndilo baba lao wanasema. Mesema umoja wa kitaifa, maendeleo, literacy, kusoma ndio msingi watu waweze kujitambua, kujitafuta, kujipata na kuendelea kama nchi. Awamu ya kwanza, nini kitafanyika? Sikiza hili zuri katika awamu ya sita. Sema hili ndio baba lao. Nikimaanisha huo ndio ungekuwa mkakati mkubwa na bora zaidi kwangu, something closest to my heart, jitihada muhimu sana na transformative kushinda mwarobaini wowote ule mwinginewe, by far. Tarudia sehemu hiyo. Jitihada hii, effort ile, wazo lile, idea ile ilikuwa ni muhimu sana na transformative kushinda mwarobaini wowote mwinginewe, by far. Kuwani wapole, nitaeleza. You must give me time. Must give me time. You must give me time, maana ni kwa manufaa yenu wenyewe moja moja, fani zenu, wanenu, dhamana zenu, taasisi zenu, wanenu na watoto wao, jamii mzima na humanity kokote chini ya jua duniani na sasa hivi walio katika anga za juu. Transformative kwa uhuru binafsi na jumla, kwa fikra, kwa ugunduzi, kujitegemea na kuleta maendeleo halisi kwa wote, yani mabadiliko mtambuka ya mitaala, awamu ya sita. Huu ndio mwarobaini nilioona mkubwa zaidi, pragmatism. Jambo kubwa tulifanya, jitihada kubwa tulijaribu kufanya katika awamu ya sita, kati ya mengine. If you must know, huo ndio ulikuwa mkakati hasa wenye potential kubwa sana kuleta mabadiliko stahiki. Isipokuwa nitaeleza reservations zangu baadaye, ila hapa naamini nasema mabadiliko ya mitaala ilikuwa ni fursa kubwa sana. Mabadiliko mtambuka haijakuwepo tangu awamu ya kwanza hata ya tano. Mabadiliko makubwa sana ambayo certainly yalilenga kujenga mchakato wa mabadiliko makubwa kwa jamii. Mabadiliko makubwa hata kushinda mabadiliko yale yalianzisha JK. Mchakato wale JK, lakini very unfortunately, kwa bahati mbaya, Sandakalawe Amina akaondoka nao. Lakini hilo silisemei sana, maana si eneo langu mie. Mie si master wala guru katika eneo hilo, na wala si scope ya mjadala huu. Tutakuwa mashahidi punde. Lakini hili nitalisemea. Kumbuka nimesema analysis yangu ya miaka 100 ya elimu rasmi, secular na non-secular, academic na non-academic, vyeti, imani, dini, udini, kawepo, ukabila, racism, yes, race zipo, zipo, race zipo, napati same sana, lakini zipo. Nadhani hivi karibuni, nimeandikia huko nyuma, lakini hivi karibuni Profesa Kabudi amejisemea. Zipo race, udini, kabila, kwenye kabila zaidi, race zipo. Kwa hiyo, miaka 100 ya uelimishaji, vyeti, dini, ukabila, racism, na sasa jambo jingine limekuja, AI. Kwa sababu ya haya yote, naona watu wazuri wanatoweka, wametoweka, au nasema yumkini wamejificha kama hatujawaficha. Nasema consider kuwa hii ni sehemu ya jitihada ya kuchora picha ya umuhimu wa jitihada ile ya mabadiliko ya mitaala, ili kureform elimu ili iwe na mvuto tena. Taeleza hili. Maana sasa
kiukweli elimu haina mvuto. Yes, I said it. Taeleza kwa kirefu, si kwa vijana, si kwa wazazi, si kwa walimu. Haina mvuto tena. Na kurifomu elimu ili hatimaye iwe yenye manufaa tele kwa watoto wetu, wanafunzi, taasisi, wazazi, waajiri, vijana na yes, wanasiasa wenyewe na jamii mzima. Kwa sababu hiyo, kwa manufaa yetu wote sisi, kwa pamoja nasema tuna kazi ya kufanya. Je, unajua ni kwa nini nasema nina reservation? Kwa nini haukufanikiwa? Kwa maono yangu, unataka kujua ni kwa nini? Unataka niseme? Well, you must give me time. You must give me time. Kwa sababu hiyo, kwa hapa sikuachi vivi, nitapapasa mifano au ushahidi kama matokeo yake. Sitaenda kwenye sababu kwa hapa. Matokeo ya kutokuwa na mitaala sahihi. Mosi, rejea uliberali usiokuwa na mipaka. Rewind kwenda katu segment ya pili katika dibaji hii. Lakini pia rejea dibaji segment ya kwanza, ya pili na tatu. Zote hizi zimezungumzia mapungufu haya yanayotokana na mfumo huu mzima wa uelimishaji wa miaka 100 hii ya elimu kutoka Arabia, Ebrania, Ulaya na sasa hivi AI na kwingine na Marekani. Kuona haya yanaenda segment ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini pili, kufeel umuhimu wa mabadiliko haya nayoyasemea mitaala, ambayo nasema bila kupapasa macho, nasema hili bila kumunya maneno wala kupepesa macho. Nasema mchakato ule wa mitaala, mabadiliko ya mitaala haukukamilika kwa viwango sahihi stahiki. Ulikuwa wazima moto. Yes, I said it. Hapa sili sababu kwa nini nasema haujakamilika. I'm not posting figures. Ni jambo la kihistoria hili. Taeleza ukubwa wa hili as we go. Ukubwa wa wazo hili lilikuwa ni kubwa sana, yani mabadiliko ya mitaala ndio hasa nayoisema. That's what I'm saying. Mabadiliko yalikuwa makubwa sana, yalikuwa muhimu sana kushinda 40 wote mwinginewe awamu ya 6. So narudia, kufili uzito wa wazo lile, rejea hutuba za wakilishi wetu mbalimbali. Wakilishi wetu mbalimbali, si lazima wanasiasa, katika nyanja zao wote, ndani na nje ya nchi. Wafanya biashara, watafiti, wote. Nasema hawa sitaki kuwalinganisha. Vile vile sitaki kurifaa kwa Mwalimu Nyerere wala Mwakembe bungeni kuhusu mada hii nayoizungumzia. Huko sipo. Hiyo fomu ya pili ya pragmatism yangu na kupani. Sitaki kulinganisha Mwalimu Nyerere au hata hotuba ya Profesa ya Dr. Mwakembe bungeni kuhusiana na mada hii. Nazungumzia mada hii kwa kauli yangu mwenyewe. Nachukua dhamana ya maneno yangu mwenyewe. Sitaki kulinganisha hao, wala wanasiasa, wala watawala katika siasa, akademia na katika imani. So, sikia hii. Kwa sababu hiyo na kualika nichukuani hotuba za Ali Mufurughi. Rest in peace. Kisha tathmini content na hadhira yake. Aina ya content zake na hadhira yake. Yumkini ataongea na wawekezaji, future leaders, think tank, etc. Then kimya kimya linganisha. Kama ngwe piga kimya kimya, inatosha. So rest in peace brother Ali Mufurughi. Hii si bla bla. Nasema si bla bla. Sikiza kwa uzuri. Kwa nini nasema kinachongizwa kwa watu wetu, audience za watu wetu, nini tunawajenga, nini response zao na hatma zao? Sikia kwa uzuri. When he was installed president at Harvard, Lawrence Summers concluded his installation speech by saying, sikia kwa uzuri, in this new century, nothing shall matter more than the education of future leaders and development of new ideas. End of quote. With thanks to Patrick Michael Kambaranga. Asante kwako.
Alinipa hii quote. Nini nasema? Nipa source ya kitabu hiko. Nini nasema Summers anasema katika karne hii hakunaga mkakati utakuwa wa maana zaidi ya ule utakaozalisha mawazo mapya na kuelimisha viongozi wa baadaye. Mawazo mapya kwa vijana na audience kubwa na viongozi wa baadaye. Linganisha hotuba za watu wetu, wakati wote katika nyanja mbalimbali ndani na nje ya nchi, na zipi zinawajenga na wengi ni kina nani. Watu wa hotuba wa aina hii au ya pili, na audience ipi kubwa tunayo hii affect au kuimpact. Well, nimeflip picture kusisitiza umuhimu wa mawazo mapya kabla ya kuelimisha viongozi wa baadaye. Alisema katika karne hii hakunaga mwarobaini wote utakuwa bora zaidi ya kuelimisha viongozi wa baadaye na kujenga mawazo mapya. Mimi nimebadilisha, nimeanza mawazo mapya na viongozi wa baadaye, kwa sababu mawazo mapya ndio watajenga viongozi wa baadaye. Kwa mfano wa mjadala huu ndio mfano wa mawazo hayo mapya tunayokuletea. Mwisho, that said, nadhani kazi yetu, we've got to figure out how to achieve that, how to transform our young people. Nasema kazi mbele yetu ni kutafakari upya namna ya kuzalisha mawazo mapya na kuzalisha viongozi wapya wa aina mpya, ujazo na kiasi cha tofauti wa baadaye. And yes, kuanzia katika kurestore family institution through wazazi wa kesho, yani wanetu, through shule, mitaala na mihadhara yetu au wahadhiri, pahala mashuleni, pahala pa kazi na pahala pa kuabudia. Rejea kati ya pili katika mjadala huu na katika forward nilisema nimewatembelea mtake mstake, hata mahali pa kuabudia nimewatembelea. Maana mjadala huu sio piece by piece, ni holistic. Tutagusa njia zote zinazotugusa. Ni kwa faida yako mtazamaji, msikilizaji wa Bina Mabwana. That said, I submit to you, ladies and gentlemen, Bina Mabwana, that we develop new goals, new curriculum, new role models, wacha mwalimu. And that goes without saying. So nasema wacha Mwalimu Nyerere kwa sababu that goes without saying. Yes, nakiri wapo role models wengine ambao wanaweza kuimpact maisha ya watoto wetu, maisha yetu wenyewe, maisha ya jamii, ambao hatuwezi kuwataja wote. Kwangu mie nakiri wapo role models walioni impact. Kwa mfano kuanzia shule, kuanzia katika choice ya career anayoifanya, hata kujitoa kwa kiasi kikubwa kufikisha kazi hapa. Mimi nasikia majina yao, lakini hapa nitataja moja zaidi ya kwa nilidedicate kitabu kile kwa Mwalimu Nyerere, lakini nilimtaja nadhani Leonard Mahandari kitoka. Na simia nasema ilikuwa nikiquote wanafunzi waliosoma naye pale chuo kikuu. So wacha Nyerere, wacha Leonard Mahandari kitoka, labda visibility sema kivile na hao wengine niwataja tayari kwa sababu hiyo. So in my capacity as your guardian angel, I say, albeit in his absence, in his physical absence, I present to you the ideal role model for our young scholars and our young people. Ali Mufuluki. Chukua hiyo and write it down. Huo ndio mwisho wa aina, nature, na kiasi, scale au ujazo wa pragmatism ya mtoa hoja mie na mjadala nao kuletea. Kwa kuwa ni dondoo tu, nasema sikuachi hivi. Sikiza kwa uzuri. Amri mpya nakupani. Jichomoeni katika mazoea. Tafutani mawazo mapya. Wekeni vigezo vipya. Somani vitabu, aina mpya ya vitabu. Tafutani aina mpya ya mitaala, lakini pia ideal role models pamoja na brand ambassadors wa aina mpya na tofauti kabisa, ili ninyi, familia, jamii yenu na wanenu mpate kuishi na kustawi.